Hey, wewe omosh jakababa. Mimi naongea kama Abdullahi Yusuf. Hey! Sawa Abdullahi, nimesikia umeingia Muslim. Asante sana Christian. No, usinijibu hivyo bwana. Wacha mtu wa Muslim afanye nini aongee. Okay, iongea basi. Mbona ulienda Muslim? Wacha mtu wa Muslim akujibu. Nijibu. Mimi ni mtu wa Muslim. Unamjua Mungu kiwango gani? Na kitu nilifanya nikawacha kwenda hizi kanisa na hizi yenu. Why is that? Why? Ni mambo ya pedi kwa kanisa. Allah, mjukuu wa ibilisi. Nganga, umesikia nyinyi ndio watu wa paybill. Taka, mimi nani? No, Pastor Nganga, usitushie Mosh aka Abdullahi, juu sometimes ametumwa na Mungu. Huyo ni mwizi, hajatumwa na Mungu, ni kimbelembele yake. My pastors. Mimi si bishop, na mimi si pastor. Nyinyi ndio mnafanya watu waende kanisa. Wewe hata hujaokoka, okoka. Hawa ni manabii ya uongo ambao wanaonekana kama marafiki zetu kwa sababu wamevaa ngozi ya kondoo. Hata wewe Zakayo hujaamini eti Omosh amebadilika. Lakini Biblia inatuambia hawa ni umbwa mwitu wakali. Funka uko ndani kwao. Satana sindwe.